Jalang'o is a Serelak kid. Hata ukiona kimwili yake, ni maziwa amekunywa mingi na ujinga mingi kwa kichwa. Mimi ni kama baba yake. Kwa vile ameongea juu yangu, ashindwe. Karibu sana kwenye Stanley the Prince TV, na kama ni mara yako ya kwanza kuweza kupitia kwenye Stanley the Prince TV, feel very much welcomed. Na tutaweza kufahamu kwamba George Wajackoyah ambaye tutafahamu ameweza kuweka wazi kwamba atakuwa akiweza kupigania kiti cha urais hapa nchini Kenya. Manifesto yake iko tofauti sana, kwa sababu tukiweza kuangalia tumeweza kusikia George Wajackoyah aliweza kuweka wazi kwamba ataweza kuhalalisha bangi hapa nchini Kenya, na pia aweze kuhalalisha upate wa kwamba watu watakuwa wakiweza kufunga nyoka. Na tumeweza kumsikia Jalang'o ambaye tutafahamu kwamba anapigania kiti cha mbunge pale Lang'ata. Aliweza kujitokeza na kuweza kusema kwamba manifesto yake George Wajackoyah haiwezi kumpeleka mbali, kwa sababu ukiweza kuangalia ratio ya watu ambao wanamsupport sana ni vijana, na wengi wao hawana kura, kwa sababu akaweza kusema kwamba Wajackoyah anasema kwamba atahalalisha bangi, naye Jalang'o akaweza kusema kwamba ile manifesto yake vijana wataiunga mkono, lakini kuna mzazi yako pale nje ama mtu miaka imeweza kusonga ataweza ku resonate na kile Wajackoyah anakisema. Na tumeweza kusikia Wajackoyah ameweza kumrespondia Jalang'o. Hebu sikiza venye Wajackoyah aliweza kusema, na kama ni mara yako ya kwanza kuweza kupitia kwenye Stanley the Prince TV, tafadhali hakikisha kwamba umeweza kusubscribe ndiposa kuweza kupata habari zaidi pindi tu zinapochipuka. Kuna huyu mtu anaitwa Jalang'o. Alisema wewe ni project, wewe uko tu hapo for showbiz. Unaweza mwambia nini? Jalang'o is a Serelak kid. Hata ukiona kimwili yake, ni maziwa amekunywa mingi na ujinga mingi kwa kichwa. Mimi ni kama baba yake. Kwa vile ameongea juu yangu, ashindwe. Yeye ndiye anaenda kulamba huko watu huko Bondo. Namna hii. That boy has no brains. How do you talk to against your father like this? Jalang'o, I'm telling you. Hiyo ujinga upeleke nje. Hiyo kadigri kako kwenye uko nayo, tunataka kujua ulipata namna gani. End of story.